ndo nimetoka kuchekia story munga hii saa hii saa hii tu. Ai. Lakini hao madem si wapo. Ai, unamaanisha nini ukisema hivyo? Nani aizione hii story yote nikuwekelewa? Rap ni kitu cha kuwekelewa. Eh. Nani shule ya juu vile jojo kwa jazi kwa kila mse. So it. Ina justify jojo kwa rap. Ina make sense kwako? Mimi sijasema kitu kama hiyo. Kitu mimi na try kusema ni tuache kuwa judgmental. To understand bana. Hapana. Ken is just a rapist who takes advantage of weak ladies like other men do. I'm happy he got caught. Let Jojo have her justice. Bye.